Na habari ya baba Michelle? Unauliza, Priska, ni choka. Jana baba Michelle alikuja amelewa, hata ajielewi. Yani kwake, imekuwa ni kwa ba. Habari ya yule mwingine? Mbubuwa. Mzee anaweza kuwa hayuko kila wakati. Lakini sio kumaanisha kuwa mimi sina raha, mbubuwa amenitosha. Na tumejiona kwa muda mrefu sasa. Tunarondana sana. Na huwa mnatumia kondom? Najua mnapendana, lakini ujue kuna magonjwa huko nje. Kwa hivyo, ujichunge wewe na uchunge wale unawapenda. Chunga familia yako. Wee, usisahau kuweka kondom kwenye hiyo mpango. Sawa. Chochote umeamua, wakinge unawapenda, weka kondom mpangoni.